Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba maoni kinzani kuhusiana na kuwasilishwa bungeni kwa hoja ya kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua yanaendelea kusheheni. Baadhi ya viongozi wa kidini wanaotoa wito wa maridhiano walipinga hoja hiyo, wakionya kwamba huenda ubabe wa kisiasa ukahujumu uthabiti wa taifa hili. Na mwanahabari wetu Ben Chumba anaarifu zaidi. My water. Go ahead. Siku moja baada ya arifa ya hoja ya kumuondoa madarakani naibu rais kuwasilishwa katika bunge la kitaifa, baadhi ya Wakenya wakiwemo viongozi wa kidini na wale wa kisiasa walitoa maoni yao kuhusu hatua hiyo katika bunge la seneti. Kundi la viongozi wa kidini kupitia kwa chama cha wahubiri wa Kipentekoste na kievangelisti humu nchini wametoa wito kwa utawala wa Rais Ruto kupatia kipaumbele maridhiano. The only solution is to sit down and talk to each other so that they can solve the problem without deciding having to bring this push and pull, which is not very healthy for the Kenyan people. If there is any problem between them, they should even have come to the church and say, we have this problem and we pray for them because we believe in unity. And you forgive each other, it will be good because it is actually for the nation of Kenya. We don't want to have a problem after 2 years. We have so much problems, and yet we were doing a lot of developments for our country. We believe that our president will consider what we are saying here. Let us unite this nation. Aidha, wametoa wito wa kuondolewa kwa mswada wa kudhibiti mashirika ya kidini ya mwaka 2024, wakisema huna hujumu uhuru wa kuabudu, ambapo walimsihi rais azingatie ahadi alizotoa kwa kanisa kwenye maafikiano mwezi Mei mwaka 2022. This MOU reflects the hopes and aspiration of a progressive church following extensive public participation and engagement with clergy leaders across all the counties in Kenya. We call upon the legislature to withdraw the Religious Organization Bill 2024 and allow the church to self-regulate itself. We stand firmly against any attempt to impose foreign or inappropriate regulations on our worship practices, while we are committed to addressing rogue religious leaders within our ranks. Haya yanajiri huku viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Murang'a wakihimiza viongozi wa kisiasa kuweka kando tofauti zao za kisiasa kwa manufaa ya taifa hili. Sababu kukiwa na amani, kwa kila jambo kitaweza kuendelea. Iwe ni nchi, iwe ni shule, iwe ni kanisa, iwe ni boma, tuzingatie hiyo kitu tunaita amani. And if a nation is to grow and go to higher heights of growth and development, there must be peace. And this peace, as we have put it in our statement, comes through prayer and even through efforts to bring people together. Mjadala sawia uliendelea katika kaunti ya Kiambu, huku viongozi wa jamii wakiongozwa na Ngarama Karanu, ambaye ni mwakilishi wa baraza la wazee wa jamii ya Wakikuyu huko Githunguri, wakionya kwamba hoja hiyo imejiri wakati usiofaa. Kiambu, viongozi wa Kiambu, mfikirie kampuni ya kwenda kuweka hiyo vote, sababu mmetuaibisha. Sisi Kiambu kama ni mahali naheshimika, Kiambu ndio naheshimika, na mmetuuza, mmemfanya Kiambu kuwa laughing stock. Bunge la kitaifa linatarajiwa kujadili hoja hiyo Jumanne ijayo. Ben Chumba, Darubini.